Na mimi nimesema nikiwa pale tungetaka watu ya hapa bonde la ufa wapange siasa ya bonde la ufa. Siasa ya mlimani wa wachane nayo hawezani naye. Siasa huko ni ngumu. Si ni ngumu sana. Kila mtu apange siasa kwa. Sinyi mtapanga yenu hapa. Kule kwetu wawajie sisi tupange. Tunataka kila watu waheshimiane. Lakini sisi pale kama vile tuliagana, tuko nyuma ya rais, tunaunga yeye mkono, tunamsaidia, tunamshikilia na tunahakikisha ya kwamba amefaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing, but most important is to make sure that leader succeeds. Kwa hivyo wakati huu tunataka kuuliza viongozi wote wateremshe siasa wafanyie wananchi kazi. Si mnangoja kufanyiwa kazi? Mnataka kazi ama siasa? Mnataka kazi ama siasa? Tunataka watu wawachane na mambo ya siasa duni ya kuzunguka na kuleta fitina na propaganda na mambo ambayo haina haja na kuunganisha watu. Wanakuwa na mshene hapa hii nini mambo mingi. Tungetaka watu wafanye kazi. Wananchi hawa walituchagua wanataka kufanyiwa kazi. Kweli ama uongo? Hii ni wakati ya kazi, siku ya siasa itafika. Lakini wakati huu kila mtu afanye kazi pahali alipewa kazi. Kama wewe ni mjumbe, ufanye kazi ya mjumbe. Kama wewe ni senator, ufanye kazi ya senator. Governor afanye ya governor, MCA afanye yake, naibu ya rais afanye yake, na rais anaendelea na yake. Sasa wewe ukiwa mjumbe, kazi ya naibu ya rais utaanza naye? Kilo zako bado. Si ndio? Hapa niko na viongozi wetu, tuko na governor wetu, koti moja pigie makofi. Niko na mjumbe wetu wa Kipkelion East, mheshimiwa Chororot, piga makofi. Niko na mjumbe wetu wa Runyenges, Mukurindo, the honorable Mukurindo katika bunge. Amesema atahubiria nyinyi, aone kama ataweka nyinyi kireba watu tatu ine. Tuko na Polo, mjumbe wetu wa Chesumei. Tuko na mjumbe wetu wa Keio South. Tuko hapa na Gong, mjumbe wetu wa Mkill. Mnajua yeye? Tuko na mheshimiwa Ngogoyo pale Kajiado North, pale kulikuwa kwa Saitoti. Tuko na PS wetu wa SMEs anaitwa Susan Mangenyi. Sawa, hii yote ni timu yote, ni timu ya William Ruto, ya UDA, ya Kenya Kwanza. Asanteni sana, Mungu wabariki. Thank you very much.